live ya Roach. Sinikaenda huko wadau kuclear jina yangu juu mimi nili, you know, I remember my statement. Guys, I said I made most of them. Most of them pale kulikuwa na Arwa, kulikuwa na Conqueror, kulikuwa na Atina, kulikuwa na Roach, Roach ndiye alikuwa host. Guys, Conqueror was not known here on this app. Conqueror aliland kwa Big Daddy. Let the truth be told. Conqueror aliland kwa nyumba yangu, same as Arwa. Roach na alikuwa manager wa Mali Safi. Walipokosana na Mali Safi, Roach akateka advantage ya ile time nilikuwa naenda kufanya nini? Kuapishwa kama prime minister. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know for any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. What's up? Can we go outside? Yeah, you're coming outside. You're coming outside? Yeah. You're coming outside. TikTok trend sai sai usingoje usitoke kwa ile live. Nice. No. Ndasalimia anti. Nikirudi kwa nyumba. Wacha nisilipuke. Na watu wao wanafanya kelele na matamshi mbaya mbele yake. Anti amelala wewe na wewe. Hebu salimeni wewe. Wewe usinieke hapo. Twende you guys. Wait. It's on 10th, 14th. So chukua basi. Come on. No, enda na wao. Hapana, ndio sienda na watu huko chini. Itakuwa too much. Come on. No. Just leave them there to chill. Hawezi chill. Come on. Go. Don't come. Go. No. Okay, come. Come in. Hello. How are you? I'm good, how are you? Lunch, mommy. This side. She's not coming, let's go. Is she not coming? Yes. Mommy, I'm going to say cheese. Cheese. Guys, nilihama huko kwa dosi. Lema kwa dosi. Nasikia mkipiga manduru, ha? Niliamia kwa dosi maze kwa mabazu. Gere, niliama kwa masonko huku. Eh, hata mimi nipigwe na hewa mzuri bana, hewa safi. Angalia mimi nimekuja kwa lunch niko ndani. Tena ni washoma. Yes. Do you guys are not going outside? Mna vile kuna kaa. Shikoni lihame huku kwa dosi bana. Eh, huku downtown si mchezo. Huku rent ni zanipa. Rent unaweza lipia ni mtu familia mzima. Let's go outside and have fun. Looks nice. Wow, kuna pool tena huko ndani. Shiko huku si hivi. Shiko, hebu ona around. Ona vile kuna kaa Shiko. Eh? Look at the way it looks. Tuko na kapool pale. Ya, tafuteni pesa bana. Pesa ni poa. Very nice, Chico. Look at that building. That's like 40 something floors. Ukuna nasikia watu wanakula na fork. Alafu wengine sijui wanasema oh, sijui ngoa. Very bloody cool, dude. Okay guys, come on. Let's chill. No running around. Come here. Naona kuna pale watu wao wanaweza chezea pale. Hii ndio pool. Pool iko kwa 14th floor. Daddy. Pool iko juu ya ghorofa. Daddy. Yes baby. Ango. Pool iko juu ya ghorofa mera. Pool iko juu ya ngoa. Can you imagine pool juu ya ghorofa? Pool iko kwa 14th floor. Aya, sasa tuendelee na mada.
nisipige kelele antia achangae na huyu. Come here guys, come here. Cha antia achangae na huyu son-in-law. Son-in-law ni wazimu ya, ni mwenda wazimu. Sit there. Yeah, it's really, nice place. Kwaje dari, niko poa. Fashionista, niko Florida, unakuja when? Niliona uko New York, kumenda New Jersey, come to Florida. Daddy. Puli ko juu ya gorofa. Daddy. Yes. Aja. Aja. Yeah. Puli ko juu ya gorofa, puli ko juu ya gorofa. Aja. Pool, imagine, this is the only building, the first building naona yenye kuna pool. Upstairs, mostly, most of the pools kwa buildings zinakuwaga chini. Mostly unapataga chini, most of buildings pools ziko kwa underground. Ziko kwa first floor, which is, first floor tunaitaga ground floor huko Kenya. Hmm? Pool iko kwa juu ya gorofa mera. Maisha hapa US, si rahisi. Anyway, as I was saying guys, so mimi, I'm saying this, and I'm still sticking to it. Huh? Yeah, mostly ni first floor. Lucy, yeah, mostly ni first floor. Mostly. Very few buildings utapata ziko na pool juu. Very few pool. The kids need your attention. Kuna place hapa ya kids kucheza. Kids unasikia mama amenirusha nao. Hmm? Oh, hata Stanley pool iko third floor. Sijawahi iona. Very rare. Hmm? Hapa tuko na pool on 14th floor. Pool iko 14th floor. Trump State. Yeah, Trump State maze. Florida is Trump State. Florida is a... Florida ni yao. Anyway, tulikuwa hapi, tuendele na mada. Focus. Tulikuwa tumefika hapi. Niko hapa Orlando. Wewe acha kunichezea bana. Hatuko vacation, tumehamia huku. We live here now. I'll be here for a while until mtoto azaliwe. Siko vacation nani? I'm not on vacation. Anyango, siko vacation. I stay here. I live here now. I officially live here. Unaona igorofa kubwa? I'll be here for a while. Yes? Okay. Barizeto tutaizana nayo. Anyway guys, as I was saying, let me finish up. Tulikuwa kwa CNS. Yeah. So guys, mimi nasema hivi, in my humble request, I think it's old school kutukana watu na vitu zenye wanafanya, vile watu wanaishi, kukuja kubrag na masomo zako, as long as hautulishi huku TikTok guys, as long as you're not paying our bills, we don't care who you are, we don't care what you're earning, we don't care your education, it does not concern us. It's definitely none of our business. Okay, so what should be happening here, kama uwezi support mtu amekwadu yako, nilisema hii story juzi, ati alini trick, unasikia, this is what happened, ati alini call, after kumekile comment yangu juzi nikihama, mnakumbuka siku nilikuwa na park, nikasema aje, I said example of how, you know, already, of exactly, whether Arua wants to hear this or not, Arua, this is the genuine truth, Arua I helped you build your name, by bringing you on my platform, by introducing you to people that you did not know, that did not know you. Daddy. That's Daddy. Don't touch the floor. Lydia, come here, come and sit here. It's very nice and cold out here today. As I say, guys, when I said that, I was proudly saying it. I was proudly saying that. Those are facts, yes. Da tuta ilileta shida hiyo story. Wacha sasa ni clarify vizuri. Hata kwanza nionyeshe outfit. Unajua mimi si batishagi. Ona ni kwanza look tukiendelea. Ona ni kwanza look tukiendelea na maneno. Huko unajenga ka video, hata kwanza tupige ka video moja huko baadaye. Unaona look? Hiyo ni look sasa. Alafu watu hata onyeshagi sura, aonyeshe hata watu mali wanaishi wanakuja kuniaddress. Wananiaddress hapa na bloody full. Yes ma'am. Okay, sit down. Watu hata onyeshagi sura zao, wanajiita anonymous. Na kumbe ni masura mbaya. Wengine hata wajielewi. They don't even trust their own faces with us as public.
are always addressing me here with nonsense, telling me the way sijui na madegree na nini na nini. Watu wana na masura eh? Watu wana wajaonyesha sura zao, wanakuja kuni address kuniambia vile, you know, I've been coming here showing my face, yo. You all know my life. I have kids, I don't hide them. Kids, my kids are my life. Like, these are my people. Where hata tujai kuona, we don't even know how you look. And you're busy here talking down on people, calling us G, this and that. Bro, mimi naishi US, state of Florida. Naweza kupatia address, adi, nituwa adi. Naweza kupatia address, adi, area code. Wangalie mali naishi, kuji wanza kuniambia hivyo vile. You all that have most biggest, largest mouth and disrespectful people are the same people that wanaishi kama mamende. Otherwise, you'd not be hiding where you live and your privacy in the name of you. What are you protecting? Anyway, that is not the issue here. What does that you explain here? Leo na chomoka. Nasija kunywa, niko very sober. Right now, siwezi kunywa. I don't take Red Bull anymore. Nasiwezi kunywa. Siwezi kunywa makali because my heart has some complication. I need to do a few tests before niendelee na pombe. You just saying it's okay, but that is your opinion, not where I live. My opinion with place naishi na pesa ni different. As I was saying, shida ilitokea hapa, guys. Mulikuwa kwa hiyo live that day nikihama, ilikuwa, I think it was on a Saturday. I give an example with story ya Arwa. Nikisema, hey guys, I was very specific. That day I was very specific. Unasikiza? That day I was very specific and I give an example saying that we are no longer safe because tumekuwa so toxic that hata mtu akiwa na mchango haizi pata usaidizi vile watu wangepata usaidizi kitambo. Mnanisikiza? Wacheni kubishana kwa conversation, mfocus ama nifunge live niende ni enjoy nani time yangu hapa kwa nini kwa lounge. So as I said, that day I was giving an example with what was happening with our Kenyan TikTok right now. Guys, Lydia, come here. Guys, Kenyan TikTok imekuwa so toxic that hata saizi mtu akuwe na genuine problem, it will take forever for this person to be helped. It's not like back in the days, there was a lot of people coming through for each other. Back in the days, hakukuwa na 333. Back in the days, hakukuwa na hizi kitamana. Mimi nakumbuka nikiingia TikTok, tukichangia wakina Henry Budoi, hakukuwa na hizi vitamingi. Like, this is just, that is how I was summarizing my statement. Nikisema, hey, mimi nikijoin TikTok back in Henry Budoi's time, people really came together. Mnakumbuka yo live moja yenye, nani alihostigyo live? Lady Jacqueline. Mnakumbuka yo when Lady Jacqueline hosted mchango ya Henry Budoi? Can somebody remember when Henry Budoi alichangiwa pesa? Guys, akukuwa na hizi vita zilikuwa ya TikTok. Ilikuwa ni, you know, ilikuwa tu ni teams, but there was no tension yenye utaki kufanya hivi, utaki kufanya hivi, utaki, like, it was a very peaceful time. Sasa mimi kupea na example kwa hiyo live, nikasema, hey, mtu kama Arwa, alikuja hapa, Arwa lingia kwa Big Daddy. Yes, alikuwa places, but hakupewa spotlight. Mimi nilipe Arwa spotlight, na nikamu introduce, I introduce him to Nyako, let me take pride to that. Hey, stop playing with that. Nilipeleka Arwa kwa Nyako, and I personally introduced him to her. I remember that day Nyako alikuwa anajiuliza vile anaweza fan anaweza activate easy subscribers wake, how she can do that YouTube thing. And I thought Arwa alikuwa, you know, the internet guy calling himself an engineer, he could help. Mimi si nilipanda juu nikasema alikuwa anatafuta mtu real quick, she really needed help. Exactly. Sasa hizi nikimwambia ana mdomo kama kinembe imefanya nini. Anyway, after kuenda kwa Nyako, I remember that day. That is the same day tulimit na Wichel anaitwa D Black. So Arwa kukuja, nikapanda juu nikasema, hey, pandisha Arwa, maybe anajua kusaidia. Guys, that is how Nyako alikam kujua Arwa, through mimi. And that is how Arwa alifanya nini? Alianza kujulikana TikTok. Guys, ni wapi ukisema umejenga mtu by giving him a platform to be known with other people? Is that a mistake? Iyo ni makosa nilisema? Eh? Haujalala, nimelala bro, nimelala poa. Guys, mimi only said that. Unasikiza? Wakageuza story. Story ikafanya nini? Story ikageuzwa shiko. Sikiza sasa, this is a part of it. Story ikageuzwa. Mimi huko nimepiga juzi, nikitoka job usiku. Juzi nilikuwa job, I think it was, nilikuwa 3 to 11. At
Ati akani text, ati akona namba yangu. Ati akima akani text, akaniambia bigi. Wacha niwasome hiyo text. Mimi sitaki unafiki. Let me read that text for you. Ati yako wapi? Nawasomea hiyo text. Where is ati Kim? Ati akani text. Ati akani text, nawasomea message. Sasa bigi, nasikia ulisema you made me on TikTok. When was that? And how did you build me? I would like to know how. Mimi naye nikauliza, you know, I was sikutaka story mob. Nikamwambia made you where? Yo. This is what I said. You understand? This is my side. Yo. Made you where? Yo. Have been off this TikTok shit for days. Whoever is bringing you this info, he should be clear. You should be clear with it. I'm over he say she say issues dealing with so much outside the app. Hivyo nikajibu ati. Ati aka insist, "Ebu come kwa Roach for a minute. You can if you can." Yes, I was shocked too. Nikamwambia niko job plus maze, siko kwa headspace poa for these issues. I just clashed with one of my boys today. Staki tena kwanza kesi ingine. Mnanisikiza guys? I was being like, are you guys understanding that conversation? I'm trying. I was really trying not kwenda huko. Because nilijua nikienda huko heshima itakosekana. Watu wataanza kufanya nini? Kubishana. Na Olivia Roach. Si nikaenda huko wadau kuclear jina yangu juu mimi nili, you know, I remember my statement. Guys, I said I made most of them. Most of them pale kulikuwa na Arwa, kulikuwa na Conqueror, kulikuwa na Atina, kulikuwa na Roach. Roach ndiye alikuwa host. Guys, Conqueror was not known here on this app. Conqueror aliland kwa Big Daddy. Let the truth be told. Conqueror aliland kwa nyumba yangu, same as Arwa. Roach na alikuwa manager wa Mali Safi. Walipokosana na Mali Safi, Roach akateka advantage ya ile time nilikuwa naenda kufanya nini? Kuapishwa kama prime minister, akadandia koti yangu. Unaona, there's a time Roach kukuaga na nyumba. There's a time Roach was all over, like alikuwa kwa Mali Safi, sio mara amekosana huko. Mnakumbuka time alikuwa anasumbuana na time ya Mali Safi, akakuja kaland kwangu. Mimi nikaenda kwa hiyo live, nilienda huko nikasema aje, nika ati akaanza kusema ati nilikumedwa hapo. Nikamwambia ati mimi I was giving an example with how I used to roll with these people back in the days. Aaron naye akanichukua, na mnajua Aaron na sauti yake. Kipara ni ajepoa sana, kama mnajua Aaron na sauti yake ya you know is irritating voice. Ashaanza kuyell. Bro, mimi nilikuja ku clear air. Kusema nilikubuild. How does it hurt? And if it was not true, why was it hurting him? And what was wrong with saying we'll build somebody? Arwa kanza, hey, unani build api, siju watu na build na madegree. Arwa, degree na TikTok zinaingiana wapi guys? You having degree, being an engineer, and us being TikTokers, how do these two come together? How are these two related? Let me now open up my eyes and ask you guys a question. You having a degree, being a TikToker, we not having a degree, being in TikTok, same platform, sharing the same space, how are these two things related? What does your success in real life got to do with what you're doing in the app? What you have achieved in life na kenye tunafanya hapa kwa hii internet inatuhusuaje? Gari yenye unaendesha, nyumba yenye unaishi, na sisi kuja hapa ku exchange coins zinatuhusu na nini? Kweni wajanja, mlisikia kitu ilifanyikia nani hapa juzi? Ilifanyikia huyu demo wa US mwenye ali, there's a lady right now ameshikwa hapa US for spending $1.2 million kwa kufurahisha watu kwa internet. Kumbe alikuwa naibia mdosi wake. Mbona hiyo story? Shiko, mbona hiyo story? There's a lady who is currently serving time here in the US for stealing for her boss, na hiyo pesa alikuwa anatumia kugift nayo watu $1.2 million. $1.2 million, not shillings. $1.2 million. Umesikiza? That imagine she's serving 33 years. Yes. Sasa mimi nikasemaje? Mimi Arwa kanza ku, you know, Arwa goes off. And I'm not sorry to say this. Arwa have a very irritating voice. You know, he started shouting, "How did you build me? Hey! Bele, bele, bele." I think alikuwa play size yongea. Tukaanza kubishana na Roach. Nikamwambia kina Roach,
I don't know what I said. Rocha kanirukia. Nikasema si nyinyi ndio mlidri nyinyi ndio mlidestroy nini? Nyinyi ndio mlidestroy nyinyi ndio mlidestroy platform ya Arua. Baby Stamia. Bring your sister. Nikaambia Rocha, si nyinyi ndio mlidestroy platform ya Arua. Kumbe kikamuma juu ni kweli. Rocha kaanza kunichukua. Guys, nilisema and I said what I said, which I don't, I would still say. Nikaambia Roach, kama sio nyinyi ku destroy platform ya Arua, Garwa. Guys, Arua would have been given more coins than what he got on his game. Let's say the truth. Yeah, waambie watu kweli bana. Mmenyamaza kutosha. Arua angepata coins mingi zenye alipewa kwa game yake than what he got. Ilibidi Arua fiche viewer ranking kwa alishajua he was expecting a very big shame to come on his face. He destroyed company with everybody. Aligombana na kila mtu, aliaccommodate watu wote wenye hawakuwa na you know, he destroy your platform the shortest time than more than he build it. Let's call a spade a spade. Arua alipata coins ngapi kwa game yake? Alienda kwa hiyo game. How much did he get on his day? On his match. Alipata ngapi? Kuna time Arua alikuwa na nini? Alikuwa na smoke hii TikTok after ku, you know, all gifters were landing there. All gifters were going there. And I was like, these people destroyed good people because of what? Because of mchambano, kila saa ni vita, kila saa ni kelele, kila saa ni matusi. Mpaka unajiita ati a young man like you, Arua. Arua, let me now talk to you like a brother. A young man like you, saying you're 23 year old, you're always picking other people's fight. Unashindwa kutukana na watu for no reason, just because your people are not getting along with. You want to, you know, unataka kudandia vita zenye hazikuhusu. That is what I said. I said the platform was destroyed because of what? Because of toxicity. Huh? Guys, kiliniruka. Waliniruka wakaanza ku, you know, they start shouting. Rocha kashuka hapo. Unajua Rocha anakuwa na one tendency which we all know. Roach akiwa kwa live yenyewe ziongea anashuka anaenda anafungua live yake. Roach kushuka akaenda akafungua live yake. Aka na watu wake 300 wakafanya nini? Na kasikia watu wako pale tu. There's a ground. Kuna nini? Kuna playground hapo kando na waona. Oh, ati yako 23 yako 39. Woi. Ati? Alipata coins for 50. Ako 20. Sasa mimi guys, hebu niulizeni. Mimi nauliza tu kama, you know, like a good person. Makosa yangu ilikuwaje kusema mtu platform yake aliacha watu wengine wakadestroy platform? Na kama haikukua ni ukweli, mbona iliuma Roach? Why did Roach drop on that live? Akaenda kunifungulia live. Kuenda kuchukua screenshot nyingine alitumwa, sijui alitumwa screenshot ya kitu yangu na nani na anaitwa nani wedem. Okay, let me hiyo pia naongelelea. Akatumia screenshot ya nini yangu, akaenda ka akafungua live yake akaeka kwa live. Wewe zinu ukishakunywa Jack Daniel bazee na mtu anataka kukufurahisha pia unamfurahisha tu. So apparently she was sent a screenshot of my thing with that lady. Kakichwa tu hivi, kakichwa kamepi. Wait, yo, wait, where you guys are? Come here. Kakichwa tu hivi. Sasa guys, akafanya nini? Akaenda aka, I think she posted it kwa live. Na unajua TikTok I take nonsense. Where TikTok trend, by the way? Ni mwanao kitumeka Telegram. TikTok trend. Daddy. Yes. My sister. Go bring your sister. Go bring Lydia. Sister! Where is she at? Come here. Oh, ako pale kwa playground. She's there. Go play with her. She's over there. Go play with her. Eric. She's over there. Go play with her. Look, this way. Go this side. Yeah. Sasa guys, mimi nimesemaje, and I say this all the time, you cannot ashamed the shameless. You cannot ashamed the shameless. And I'll say one thing, I really would say that I don't take pride. I would not take pride in a lot of thing. I will not take pride in a lot of thing
But that does not mean that you will humiliate me thinking that now umeeka hii, I should do this. No. Now that umefanya hivi, so Rocha kafanya nini? Rocha kafungwa live, akaeka hiyo, I think alieka hiyo nini kwa green screen. Live yake ikaangushwa. Live ilifanya nini? Live kalas. Live ikaangushwa. I think walikuwa wanangoja siku nikuja ni address hiyo issue. Siku kuja, squeeze sina hiyo pressure. Nasikia, squeeze sina hiyo. Tell you guys one thing. I'm being serious right now. I get pleasure in coming here to help people than coming here to argue with the less that are, you know, that are dealing with their own frustration. Kuna watu hii TikTok, hawa tu kwenza mnaona wako majuu. Wako na pressure zao zenye, they don't even know how to handle their own frustrations. Roach aliniita majina zenye ameshinda, you know, she's been calling me the same names. Does not change anything. Funny thing, mimi life yangu si, my life is like a book. Those who know me, matu kama Chiko from Facebook, I've not been hiding anything. My shit is out there. And it's not like it's not shit that I can handle. It's the same shit that I've been handling throughout the years. That's why it's out there and I'm not even ashamed of it. No, no. So, ukitaka kulitafutia kitu ya kunihumiliate, please, get something better. Unaona? Maybe wende uongee na employer wangu anivute job. Hizo hiyo itani frustrate because utakuwa umekata unga yangu. Nasikia? Ukinifanyia kitu, nifanyieni vitu za maana. Maybe uhatu mtoi wangu, hiyo itani hat. But vitu tu zinasemwa guys, azizi nishtua. I'll tell you guys watu 600 leo nye mko kwa hii live. Whatever you're saying against me, about me, over me, instead of me, in me, it does not move my heart any longer. That is a fact. Ukitaka kuni attack, hit me where it hurt the most. Probably call my employer nivutwe kazi. Maybe kitu ufanyie watoto wangu, hiyo itani hurt. Ati hata mabibi mama ukikutana na hao huko usijui mara mdinyane mfanye nini, that will never move my heart anywhere. Okay? Roho yangu iko kwa place natoa pesa na watoto wangu. Hao wengine they can take care of themselves. Are we okay? So Kenya nimesema na narudia hadi wa leo. I said what I said and I said it from my own reality show na siko na, you know, I don't need validation from TikTokers, especially kwa mafiet ndio nikuwe comfortable. I don't need anybody to help support fight my wars. Unasikiza? And I repeat the same thing again. If I am to use your name, if I'm to use you as an example based on something that I've helped you with, I will use it without kukujali ama kukuogopa. Umesikia? And I see the same thing, Roach. Wewe uliharibia Rua platform na Rua likubali because pia amekuwa toxic kama nyinyi. Ilifanya squeezy. You all made him lose a lot of good people that would have been there for him. He decided to support that nonsense. Even when I texted him, I remember that day, guys. I texted that guy one time. Nikimwambia ah watu watakufanya nini? Watakuharibia platform. Guess what? That motherfucker was busy on live akiwasomea text yangu. Ati Big Daddy ameniambia ati mtaniharibia platform. The way they laugh sarcastically. Arua, one thing I really really don't regret is not bringing you my coins. Because saizi ningekuwa na regret vibaya sana kuja kusupport kwa hiyo machi yako. Shukuru Mungu wangu sikuwahi kanyaga na hiyo siku nilikuwa na coins. I thank God I didn't show up. Roach, nimekuchallenge mwaka. I want to see if you'll get that 1 million nilikupatia last year. I bet on you. If you get that 1 million, nitakuletea 5 lions. That is $1,000. Niko nayo. Roach, kama unasikiza hii live, before uende ufungue anze kurant na kupiga kelele, I bet you this year your birthday is on October 28th. Ikifuatana na yangu, jaribu upate get 1 million coins zenye nilikupatia last year. Then nitakutambua. I know where you can do it. Nimemalizia hapo. Roach, kama unasikiza hii live, I bet you to get 1 million coins this year on your birthday. Eric. Then najua wewe ni zobu zobu vile walisema. Okay? Na mimi nimemaliza guys. So nimewapatia mtihani. But I say one thing, putting us down with sijui mara vitu zenye ziliambiwa, what we are going through, those are pure nonsense. These are just a change mindset zetu. Go play with the sisters. Look at her, she's enjoying. I know you don't like dogs, but it's okay.
Niaje Grace, mimi bado niko na Grace Amos hapa, niko na kina Shiko. Na Grace ndio umefika saizi, wacha sasa nimalizane na nani Grace. Grace. Grace, jana nilipata M na watu wao wa diaspora wakiongea mbaya. So niliwaambia wachane na story ya nini? Wa cancel story ya baby shower. Sitaki wanifanyie baby shower. I don't need them. Na Grace, kwanza leo mimi nimejitoa kwa kina M. M and her group, we don't need them. Let kila mtu akae kivyake. Tukae kwetu. Kama mtu anataka usaidizi, tutajaribu kufanya hapa. If somebody needs financial support that we can help them, I'll look for people who can do it. Sitaki collaboration na mtu yote. I'll stick with my few people that we are getting along. Tunaheshimiana, there's respect between us. We value each other. We are doing we. Tunajifanyia kivyetu. Umesikia, hizi madharau zenyu zimetosha. M, jana nilikuwa kwa live yako. M na ati wanani diagnose na disease, wakiniambia ati I have a disorder of guys. There's a lot of things that I can do in this life for fun. The moment you've diagnosed me with something that you have no clue, you've never been to a medical school. When have you sit with the doctors? Mimi niko na I'm surrounded with what people that are dealing with medical. BFFF wangu ni almost daktari. Mnajua BFFF wangu ni nani? Mama Eric is an RN. Huh? What one is an guide through the medical through the medical advices. Nyinyi hata mna amna hata manases kwa nyumba zenu, mnakuja hapa kuniambia. I do the things that I do because I want to do them, not because I feel at least niko na short brain or something that I need somebody mwenye jai kanyaga medical school ati na degree zake mimi anakuja kunidiagnose. Oh, I think Big Daddy needs help. What help do I need? Huh? Ati ni help gani nahitaji? M, wewe sikutaki. I'm officially done with the ass completely. Kanyaga zako kubwa kubwa. Hizo baby shower yako kafanyia watu wako kwa platform. I don't want it. Daddy. Yes. What's going on, lady? Stand up, sit up. Aya, nimemaliza. So mnanisikia guys? M, baby shower staki, mimi staki mafitina, staki vitu zinafanywa na wasima. M ananisengenya na cooking nurse kwa hapa anasema ati oh kuna vitu zingine za siri. Cooking nurse, if in this life, I never ask for any help. Sikuomba msaada. Sikusema nifanyiwe baby shower. M alijitokezea na hiyo baby shower yake peke yake. M decided that she wanted to do that baby shower. I'd never ask for it. Umesikia M? So instead of niniongelele masaa nane za usiku, hapana taka. I don't need it. Mimi sizengenyagi mtu. Mimi kama niko na issue na yeye nakuja hapa naongea. Si nimeongelea issue hapa saa hizi. If I have issue with you, I face you. I don't fear anybody. I talk. Kama ni kitu tunaweza ongea, tunaongea inaisha. Kijana mrembo mzuri hivi mnaniambia sijui nini. No, mimi niko na I'm okay the way I am, guys. I'm not complaining. Now my family is not complaining. So if you have issues with what I'm doing, you are the one who has a problem with yourself. Naambieni the so-called rich kids and the so-called rich kid of TikTok na wale wanashinda wakiombi watu vile wako na pesa na nini na nini, naambieni hizo pesa zao zinawasaidia wenyewe. Awalishi watu huko kwa streets. The moment mmekuja huku, we are all equal. All of us, we are the same. All of us, we are equal. Keyo Prince, mambo bro. Keyo Prince hata kala moja mazeni mwanga mingi. Guys, nimemaliza bana. Mimi nishawaambia vile iko. Sasa nangoja oh waanze wafungue live. Hey, waanze kuanalyze. Mimi sina kitu ya kuanalyze. Me, I was just saying the things that I was saying. So, you know, and another thing that you all need to do. La nini kumind biashara zenu, Brighton? Hizo ni wanatumia hapa. Huyu ni Kinyata. Huyu Kinyata amerudi. Yes, nimesema. Yes. Go bring her. Go bring her. No. M. Maybe mshawa chukua ingize kwa mataka yako, sitaki. I'm okay. Tutaifanya hata kama tutakuwa na Grace watu wawili. It's okay. It will be done. Yeah, Shiko mwambie. Shiko tell her. We are from Facebook. We don't beg. Chukua hiyo baby shower ingize kwa matako yako. I don't need it. Naambie lile hizo coins zake sitaki. Mimi niko sawa.
Sikasema ati nitakuja tu nipeane coins zangu niende. Lilian, you guys behaving like mko holy Joe. Guys, kuna watu TikTok wananiudhi. Yani, I'm like, bro, why do some of you behave like that though? Yani mnajifanya nyinyi ni holy Joe just because mimi nimepatikana nikifanya vitu zenye nafanya. Why are you... Unanijudge because nyinyi mfanyagi vitu zenye mnafanya juu hazijajulikana? Mnakuja mnakuwa so judgmental, so sijui angoa, mko so... Bro, hakuna klasi TikTok. Uki hapa, kama uko hapa, uko hapa, uko kwa hii, you're in this shit. We are all in this shit together. What, hizo klasi zako onyesha watu wa kweli. Hizo seriousness zako, peleka kwa family gathering yenu. We don't care. Nobody cares about hizo vitu zenu. Wewe pandeni hapa juu, pandeni hapa juu. Na nimeanza kuuma na kichwa. Nishaongea mingi ya kutosha na sijaelewa. So Grace niambia baby chat tunafanya lini? We are planning it ourselves. Na hiyo nini yangu yenye imewekwa TikTok trends. TikTok trends please, after the main thing. Hiyo kitu umeweka hiyo ni kichwa ya ujeka hiyo kitu vizuri. Ama nitume first queen amtumie the whole thing. First queen. Kevo mambo. Kevo prince, how are you doing my brother? Ebo wadha ni, wadha ni change live bula. Nipige ka line moja. Let me just say 1 minute and then you can have it. I'm gonna say this to my, in my plan. I'm gonna say this again to the to TikTokers. Okay. I said this. Okay. I decided to do, as in to actually for us to do a baby shower for Angie. Because Big Daddy has been supporting people on TikTok. Hakuna siku yenye amekuja hapa akasema tukamwambia, unajua sisi tulishai celebrate Lady J. There's no point to share celebrate Big Daddy na vile amesaidia watu kwa TikTok. Vile amesaidia watu kwa TikTok. So I came up with this idea. Excuse me, M. Yes. Excuse me, M. Yeah. Excuse me. You are talking a lot with your mistake. Apologize. The first thing of knowing that you are wrong is acceptance. If you know you are wrong, accept your mistake, then apologize, then give any other formal message that you want to give. Big Daddy will do the same. Stop giving relevance. Stop giving what we call reference. Stop tagging people. Just be you yourself, okay? Yeah. Okay, Peter, I'm gonna apologize. Okay, Bibi akiniambia the words. Akiniambia the words nilifanya, how I hurt him, my words that hurt Bibi. Akiniambia the words that I hurt him. Okay, Big Daddy. Nilikata mara mbili. What was that, Kioi? Peaches. Big Daddy, I want to ask a question. I wonder, najua kama unataka mimi nimekukuta live mingi unataka chai. Kama Big Daddy. Yes. Be straight to the point. Let's not go back and forth. No, I already Peter, mimi nisha clear your story. Nishaambia M, okay, I don't want Big Daddy. Okay, Big Daddy, excuse me, calm down. Yeah, so Biggie, the words that I said that hurt you, I need to apologize. M chill. Big Daddy. Just go straight to the point. Say this is highlight what you want. Highlight what you want. Peter, and then Nisha Mambia, this is not the second time. This is the second time you're canceling this baby shower. I've explained myself. You know, we are going a lot of back and forth in this Aisha. M, nimesha kwambia from now, mimi nime, you know, it's okay you not coming here to support my people. Nisawa. Your baby shower cancel it. That's it, yes? Well, you can't call me cancel, but just go ahead with it. Mimi nilikuwa nasema aje Pinches. I want to finish then kama nishuke because I want to. Unaweza block mtu anaitwa Love is Love kwa sababu huyo ni magidacha. Hapana, tulia M. You don't block people because they are against you. You block people because they are abusive. Yeah, abusive. She is abusive. Chill, face your fears. Chill. Let me tell you something. If Big Daddy will say you are a liar, I'll support it. You know it. I'll not expound or explain. You are a liar. So still chill. Big Daddy, if you said you don't need M there, she will come willingly or not. Don't block her. M, you don't have to force yourself
here. No, I'm not Peter. Are, she was the one organizing it. So I don't want it. Like, okay. It's cancelled. Come and I find maybe okay. Napanga later on with my okay. people. So M, if it is cancelled, this is not your event. Guys, if we just do it right now. But it's No. Excuse me. We can do this baby shower in any other formal way or in another way. With there is only there are always cards. There is an invite only, and there is everyone to be invited. So if this one is an invite only, exclude yourself. Big Daddy. Big Daddy on a same age. Big Daddy anasema aje, can everyone mind their own business? Wewe unajua wewe nae, wewe nae ukiamua kuraruka unararuka hadi matako. Big Daddy anajaribu kusema aje, can everyone, hebu kama nyamaza niambie kama afunga mdomo peleka ugeto gezorai hapa mimi nataka kuwa Peter Kioi juu nilipitia hapo kwa hiyo live yako ni venye watu walikuwa wanasema sijui ako diagonized with something like kunyonga, you know, and I said no about but what did I reply? Nili reply nini? Every time there was that, did I reply like I'm actually supporting that? Did I ever reply? But it was in your platform, ma'am. You're supposed to defend your friend when people are talking bad things about him. I did. Like, you're too close to Big Daddy not to defend him when people are talking bad things about him. I did. In your platform. Aki Grace kama ulikuweko, I did. I actually said and explained. Hapana, lakini wacha tuongee tu kweli. M squeeze kabla uanze TikTok, kabla uanze kuwa this person mwenye anazurura zurura, you are a very good woman. But right now uko na ufala mingi M. Unataka kuwa relevant, unataka kujulikana, unataka ku make promises nyazal hata as it makes sense. M, you should apologize. If utakiwi mahali, tulia kwa bwana yako kumanyoko pia wewe. Sasa kama kujenda kwa platform ya Big yao kuna ufala sana kwenda huko, unataka kujulikana sana kumanyoko. Sasa pita kwenda kwa platform ya Big huko, kinembe yako inakupeleka kila mahali. Si utulize kinembe kwako. Wapi Big? Mimi na platform ya Big peke yake. Hata wacha niwaambie kweli, wacha nifunguke saa hii. Big huyu M, lakini niwaambie tu leo story. Wewe kuma nina toka hapa umbwa. Sikizeni. chill bro. Tapigana mangumi. So, Big Daddy, M ajaanza hii ujinga hapa. M alianza hii ufala kwangu. Na mpaka sahi kwanza naweza kudai 15,000 sahi uliniahidi. Naweza kudai. Kutoka kipindi ulikuwa unapigia Henry Budoi debe mpaka leo. Naweza kudai sahi mbaya sana. Na ni kuanze. So tulia. Uko na upumbavu ya kupromise ujinga. So promise mtu picha hiyo nilikupromise wewe peke yako. Hiyo zako hapa kumanyoko. Tulia. Picha wewe nilikupromise, nani shame promise hapa? Wewe unani promise nini kumanina zako, sitaki tena. It is not about me. Aki jameni, I wish what sasa hiyo lugha inafaa. Hiyo lugha ni gani? Fanya hivi. Seriously. VM. Tuli umeambiwa utakiwa kwa event, hautakuwa organized tena. You are exempt to withdraw. Okay, so mwache basi, the only prime aongee. Accept and withdraw. Wacha story mingi. You end up on another story hapo. Only prime. Hey, aki me, I don't know what happened. But I think Biggie, let us just do that for you. If you like to achane tu na what has happened, maybe Emma apologize. Me, I was not there, so I can't say anything. But I think it if it's okay for you, ama hata kama unafanya hapa kwako tukuje to support because you've been supporting people. Yeah, that's what we're gonna do. Lakini hizi mambo zenyewe. Mm, hebu kwanza nyamaza prime. Big Daddy huyu ni nani yake? We have a problem with TikTokers. TikTokers. Who's this? Okay, ate who am I? I am me. Nani mimi? Okay, so, Biggie, just Biggie, don't get on WhatsApp. I can't stand this. The only prime, let's go.
Wewe shuka enda kwako utakiwi. Okay, so juu nataka uongee platform mzima. Okay. Kama apologize for calling me Pinches. I am Peter Kioi. Pinches ni watu wenu. Kujui. Bae tuliza makende huko zimeshiringi kama ya makende ya mpele. Njiwa. Wea nele. Big Daddy, can you explain to me who is this? So, umetua? Okay. Wea Big Daddy, explain to me. Explain to me. So, Big Daddy likuwa nasema aje. Yeah, umu sikisha jimtu wa kia kama wanaume. Kuyu kamani nani? I don't know him. Wacheni mshuke mimi mwenyewe. Anaongea kama mtu tunajua, lakini ni kama amekuja na sudo. Hey. Hello. Mtu anaongea na hata ajui TikTok ni nini, labda anafikiria kwa Facebook. Grace Amos, mambo? Hi Peter. Umani na zako ya mkisi nyamazi ya kuma umbwa wewe. Unapiga piga mdomo hapa kila saa. Usiku mzima tuongea kisi hapa kwa nyumba. Ngoja naongea. Usiku mzima tuongea kisi. Takudunga wewe kisumbwa. Hi everybody. Hi Grace. Hi Anyango. Yeah, how are you? Hey, here. Hi. I'm good. Yeah, I just wanted to say that sometimes, you know, she enjoys her, you know, pleasure time, eh? Mm-hmm. And yeah, she forgets what she says. I've noticed that for a while. She says this and then tomorrow she really forgets. And then she tried to be nice to everybody, you know? So, she wanna be nice to them, you know? It's not good doing that to your friends. Yeah, that's true. Sasa Peter. Yo, niambie. Tukane. Uko poa? M na Anna promising Diana Anna Kachiru. M is another version of Diana Rose. Anaishi kwa streets lakini anashinda ki promise ki hell heaven. Abstract tena. Ana promise kila kitu. Sasa yako na deni yangu ya 4 months ago, 15,000 ameshindwa kulipa. Sasa hapo niambia nini? M. Yeah. Ali promise lil Jackie wanajenga shule ya 20 million. Ameshindwa kulipa 200,000. Si atulie. M tulia mama. Tushakujua unaitwa M wa promises. Kama Kiki the Queen. Tulia. Kaa chini. Stop maisha. Fuck. Mdogo tu. Nasema shule zishaisha, mdogo mdogo tushamaliza kujenga. Sasa ndio tu inaitwaje hiyo panel hiyo ya sitima. Hiyo inaitwaje? Wewe Anyango. Na uambie Jackie kama anajenga shule, aende kulambalamba watu wetu. You can imagine an 11 year old child and lambo na Lady Jacqueline. Kumana zake Lady Jacqueline mbwa. Ni musikie. Ati amesema ati amenipeleka kunistaki sababu anataka kuchoma. Ndachoma. Kilija juu kule iko. Grace Ambos, mbona nafanya na carrot? Aya Big Daddy nimesalimia. Carrot. Ah, ni kala ilikuwa imechange pole. Hata uko pita. Wapi? Game saa tano usiku, saa ya wachawi ya kina JB na Pesh. Game saa tano usiku, please kujeni wote. Juu nimetishiwa maisha na huyo mtu mwingine. Mnacheza na nani? Namu. Najua na Mkenya mwingine Fala amenitishia. Kila saa ananiambia WhatsApp, utajua ujui. Sasa hivi. Lini leo? Kesho saa tano. Kesho saa tano ya Kenya. Big Daddy. Okay. Big Daddy. Game ya chazi ilikuwa leo. Tuna maua. Game ya chazi ilikuwa leo. Mhm. Big Daddy, you are the definition of
jaza ulimwengu. This zalisha sana. We need more baby showers every year. Definitely. More to like come. US, yeah. Mtu unajua US, the more uko na watu hii, the more unalipwa. So, I don't blame him. Uko na angami? Kona wawili. Zao ingine. Ama nakuja US next 2 weeks. Okay. Or 2 weeks or 1 month. Nakuja. Takuzalisha. Takudinya. What? Ama wote wa US wenye kwa white box yangu. Nikuja US na wadinya. Mkuwe na watu kila mtu mutulie. Mbana watu wanacheka hapa? Nikimaliza naenda jama nikuoa. Yes, that's a lie. Kwa nani JB? Si tunalipwa. JB. Sasa niende kwa JB nioe mwanaume mwenzangu. Naenda kwa Nimo. Pita. Na wapea shoto moja moja. Kila mtu. Uzae mtoto. Kama wewe ni barren pole. Lakini US nakuja kusupply mimba. Uwashua wanazaa. Ati? Uwashua wanazaa. Wee ni mwanamke kuna yuta la siku manina zako wee. Wee umewapi. Umbwa wee takataka malaya munisipo. Punguza kitambi ya uji kwanza. Tulia. Kaenda huko na mshipi ya ngombe. Yo mshipi imetengenezwa na ngozi ya ngombe, tulia. Wee pumzika. Nanga wee na mtu mbakaka umekula bakimpona. Ayu. Eh? Ita? Na ukipewa ready made. Hi Helena. Unafanya job. Nitaanza na Senge Kores. Hi. Nitaanza na Senge Kores. Grace Amos Okaro. Popoa. Diana Rose. I love Unani next. Hey. Queen Haley ako Canada and I went there. It is just next to the US. Bigidali siku hizi kichwa yako imekuwa ndogo. Kwani ni kukonda ama ni kwapo umeshape kichwa? Ni mashida zimeingia. Sasa umpata sponsor mwingine ana sawa. Hi Queen Haley. Bigidali metulia, hataki story mob. Hi Big Daddy. Yaani sikuje na ndo. Sikuje natambia tu kwa FYP kazi ni yoo, sijui amefanya. Hey, nothing is better like that. Big Daddy. Yes. Niliona comment yako jana kwa YTK. Very tricky. Cut it 16 please. 16. Tarulia. Atuliona comment yangu wapi? Daddy. Pale kwa YTK debate. Huyu ni Queen Haley. Kalini anafollow atijituko na shida na Big Daddy. Utatombwa na uwache madam. Tulia wewe. Wache kisirani. Itakia isi kuku unfollow. Uko na account ngapi? Umbwa wewe. This is your new account. No, this is your new account. Akuko na accounts mingi. Isi accounts na nini. Nimefollow na pata tena ako na nini mpya. Hii ni account mpya kwa account nilikuwa nimekufollow nayo ina 46,000. Ilikuwa na more than that. Yeah, nime deactivate nikauza ingine. Nime deactivate nikauza ingine. Poleni, nilikuwa hapa chini wa mbistu. Acha nifunguke roho. Nilikuwa na yeah, account 10K. Nilikuwa na 15,000 followers. Ila 150K niliuza 100K. I'm sorry. Akimi ni mwambia ukweli. Nini kutakia hili uza account? Nitawauza. Ebu nishukisho kwa igesu. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.